Kama wewe unaogopa, unalia sana sadaka peke yake, utapata wapi 6,000 ya kupatia Mkenya kila mmoja wetu? Sisi tunasema ya kwamba tunataka kujenga uchumi ya mwananchi wa kawaida kutoka chini kwenda juu. Kwa sababu tumeambiwa na Mheshimiwa Ichungwa wako hapa na alikuwa budget committee. Huyu bwana anatuambia ati kila mtu apewe 2,000, mwenye apati shilingi 200 kwa siku apewe shilingi 200. Wakenya ambao hawana hawapati shilingi 200 kwa siku ni 10 million Kenyans. Kumaanisha anadanganya Wakenya kwamba tutalipa 2 billion kwa kila siku. Kumaanisha anadanganya kwamba kwa mwezi tutalipa 60 billion. Kumaanisha anadanganya kwamba kwa mwaka tutalipa 720 billion. Hiyo 720 billion itapatikana wapi ya kupatia a quarter ya Kenyans? Honestly, we want to tell our competitors, if you want to copy Hustler Nation message, please find something that is somewhere closer to the truth. You don't have to lie to the people of Kenya. Ama namna gani? Sisi tunataka tunasema mwananchi wa kawaida, wale ambao ni wanangangana, vile ile testimony zenu nimesikia nikiwa hapa, wale ambao wanaanza biashara, wako na sako, wako na hii, wanataka kufanya biashara, tumesema kama vile tuko na pesa ya CDF, wao pia wapewe pesa yenye watachukua loan kwa pesa ya interest kadogo, wajimudu kimaisha, na wananchi wapige hawa check, wajisaidie, waendelee mbele. Ndio wao wajisaidie wao wenyewe. Lakini hii ya kudanganya wa Kenya, tusikubali.